mimi masomo yangu sijasoma sana, lakini hii ndio kazi yenye mimi na improve for now. Sasa hii inanisaidia. Ni kazi ya kutengeneza maua na ninaunda kwa plastic. Tumia chupa hizi za plastic. Haya, natumia chupa za mizinga kuwekelea maua yangu. Haya, natumia yani aina yoyote tu ya waste ya plastic kutengeneza hii kitu. Chafunzwa na mtu, lakini kuna mwenye tu niliona akitengeneza maua na plastic, lakini sikuona akidesign kama venye mimi huwa na design. Jiwe alikuwa anauda na kama zingine na koroga, yeye alikuwa anatumia mchanga ya kawaida. Lakini mimi natumia simiti. Haya, kama ni rangi, yeye hakukua anatumia hizo rangi mingi, lakini mimi sasa natumia kila aina ya rangi kuirembesha. Ninajikutaga tu nimeunda. Na inatokea tu inakuwa kitu smart. Craft mimi najua kuchora, kuchanganya rangi. Hiyo tu najua. Hii ni material tu ya kulokota tu. Nalokota tu kwa virabu, waste kwa virabu, kwa borea, unakuta machupa, walitupa, mimi nazikokota na kuja sasa na zitengeneza naye. Tamoto, zenye ziko ni mingi, maisha iko juu. Haya, kama ni pesa kupata, isipokuwa ni mtu akuja anunue hii maua nikimaliza, mimi siwezi pata uradi ingine. Haya, kama ni venye unaona nimeunda hiyo maua kwa saa hii, sinaona yenye nimepaka rangi ni hii kubwa tu. Na hii sasa ni yenye huwa nakaa naye hapa kwa base. Hata siuzangi, hii ni hapa kwa base. Zingine nimeunda mingi, lakini sina rangi ya kutengeneza, ya kupaka ndio nimalizie, juu sina pesa. Mimi namalizaga kama, hata kama ni maua tatu, ikifika ni jioni, nazungusha kwa virabu usiku. Mwenye atapendezwa anainunua tu kwa ile pesa mimi nitapata. Unaweza kuta hata mtu anaweza inunua pesa mzuri, lakini sasa kulingana na uchumi vyenye iko, unakuta mtu amenunua kwa pesa kidogo, kwa pesa kidogo. Sasa nakuta anapata ngumu wa kurudisha rangi nini. Nasema tu familia imekula hiyo siku. Tena kesho yake ikiamkia nikipata kakibarua nafanya na nunua karangi. Nakuja napaka zingine mbili, naenda nauza. Yenye tu imenipea naridhika tu. Nafanya tukiwa na jamaa yenye nimepea kazi ni wakuniokotea tu chupa. Wananiletea. Lakini natarajia tu Mungu akinibariki naweza hata onyesha wawili watatu ndio tupanue kazi. Niache kufanya nikiwa peke yangu. Sasa wasichana hawa wameishi hapa na hii ni besi yao. Mi hata nikikuja niliwapata wengine hapa. Wengine kuna bibi yangu pale. Kuna mtoto hapo na wenzake marafiki zake. Sasa hii ndio tunakulia tu, hata wao wanaangalia tu venye tunasaidiana na wao tu. Sifa ya hapa wengi wanaijua ni baya. Juu ni mahali watu wanavuta bangi, sijui watu wanavuta gam. Lakini kuna wenye wanafanya hiyo maneno. Si ati kila mtu. Si kila mtu juu kama saa hii. Hakuna mahali umekuta mtu akivuta bangi hapa. Umekuta tukiwa tu bise. Wengine wanachana jaba zao. Haya, kama mimi niko kazi. Wengine wanatoka huko wanaleta mali zao machupa na mwaga. Kuna wengine wanafanyia hata scrabble pale. Kuna tu hoteli hapa. Sasa kuona mtu wa bangi, labda kuna ile masaa, unaweza kuta sasa wenye wanauza bangi wamekuja, wanauzia wengine, wenye wanavuta. Lakini mi ubaya wa bagisho nisiwezi sema. Mimi huku nilikuja, nikuwa street, lakini si kuanzia hapa, nilikuwa nimeanzia town ya Grigiri, nikasunguka pande ya Nakuru, nimesunguka kila town, lakini sana sana mahali nimejilelea sana sana ni hapa Nyahururu. Nyahururu nimekaa kwa muda sana. Sasa vile tu niweza kutokea town katika harakati, niweza kupatana na jamaa moja anaitwa Benson Juma. Na ile kazi alikuwa anafanya, vile niliangalia venye anafanya, nikaona tunaweza saidiana. Sasa ndio aliniambia kuliko kuzunguka tu hivyo bure, iko vitu zingine bado inaweza kupea pesa. Juu ukienda upata hizi mavitu, hii ma plastic ukipata ama hizi mavikombe ukipata uniletee, bado utapata yako tu na uwezi kutoka bure. Na kweli kutoka hapo tukaona tunaweza saidiana. Mimi nikaanza kumwokotea hizi mavitu, nikaanza kumletea kutoka wakati hiyo. Tukaanza kupelekana mpaka wakati ya leo tunapelekana, ukiona ile kazi tunafanya
hii kitu ukiangalia wewe unaweza isema ati ni kitu ambaye haina kazi, ni kitu imetupwa hii. Jimshaungua. Hii ni energy saver imeungua tayari na ishatupwa. Sasa mimi kutupwa kwake mimi ni kazi kwangu. Juu sana nikishaichukua nimletee, unaona ile kazi inafanya. Eh. Yeye aone sasa ni energy saver hapana. Yeye sasa anaona sasa ni maua. Eh. Yeye anaona ni maua. Na ukiangalia hata uwezi unasema ati ni balu hapana. Na hata ukiwa na battery unashikisha na huku chini na tena iwake. Tayari iko na balbu yake ndani. Ukishikia battery hapa inaweza waka. Kwa hivyo ni kama huwa yani expressible yani kakiwa ndani ya nyumba kama ridadi. Maisha bado imekuwa mangumu. Juu sasa kama wakati sasa kama saa hii umeona imekosa rangi. Sasa kama saa hii hakuna kitu tunauza. Sasa hii tumekaa hivi juu hakuna rangi. Juu sasa Kenya unapata unashindwa la ni kukula ama ni rangi. Na rangi bado ni bei kali. Sasa ni baba tunasema gavana kama tunaweza support hiyo hata kama ni hiyo rangi yani tukiwa mahali nikiuza hii maua nitaweza kujisimamia rangi na nipate kila kitu bila kusumbua mtu. Kufungishwa tu step hiyo nyingine tu ni hivyo. Hapo pengine Mungu atatuweka mbele. Hii si maisha si ya kuishi. Hapana, tuko na maisha mzuri hapo mbele. Tuache kukaa na hii chafu chafu hivi chage chage. Sisi ni watu tunaweza tamanika mahali, tunaweza itwa hata mkutano. Sasa kama mimi nakuwaka na talent ya mawimbo bado. Mimi bado ni msanii. Mimi bado ni msanii. Kwa hivyo tukisema ati nikufikishe hapo mbele, ndivyo akili tu inaendaga tu ikirimind sasa zile vitu ulikumesa. Ikirimind sasa zile vitu ulikumesahau. Unaanza sasa kuchifuka. Matumaini yangu ni vile tu tunaweza unda maua hii kwa wingi. Inakuwa yani ni kama show. Watu wanakuja kujiangalia maua ukipendezwa naye unabeba. Juu hii kitu tukisema ni kuunda kwa siku moja, tunaweza unda maua kama tano hivi. Hii kesho yake ni rangi peke yake. Hivyo maua tano, kesho yake za ikiundo ingine tano. Hiyo kitu imetosha iweko hapo. Na juu ni maua ya kila kala. Ni kama vipepeo. Ni kama vipepeo ziko huku. Kwa hivyo mtu hata kuingia katikati, anaona tu raha kipita hii tu maua huku ndani. Juu zimepangwa kwa laini, ingine kwa laini. Kwa hivyo kienye inakupendeza, unanunua. Kama vile unanunua huku workshop, huku kwa workshop. Kwenye wanaenda kununua mavitu huko na mavitanda huko. Unaenda unapata mtu amezunguka ameangalia ile kiti inamfurahisha anaona yeye na yeye iko sawa na mimi. Anasema how much anaweza pesa yake ananunua. Sasa hata hivyo tu ndivyo utakuja hata sisi tumwambie imekundeza hiyo ni pesa fulani. Hakuna kupagain. Lakini sasa hii ya kuzungusha ni hasara juu. Sasa mimi nikienda kwa kilabu nikukuta pale. Sitachunguza atendikuwa atendikuwa na pesa. Hapana nimezungusha juu sina. Sasa utaninunulia sawa venye unataka pale. Najua niko na shida na pesa itashida nikupatia. Wanafanya kazi mzuri ya kutengeneza hii maua ya plastic haitaki maji. Sasa wanategeleza lakini hauna mahali ya kuuza. Sasa serikali itafutie mahali ya kuuza. Ngeomba namna hiyo. Ni vijana wako hapa tu. Hapa inaitwa bagation ya Nyahururu. Lakini nilikuwa napita tu bila naona maua ni mzuri nikasema nione na ninunue.